Bwana ni mwema. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye anasema usiogope, bali tazama simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareti, mwenye uwezo wa kukuokoa na hofu zako zote. Neno la leo linasema hofu, na tunatuama kidogo katika Zaburi 34. Tumeanza jana na leo, na tutaendelea kudadavua mambo makubwa kutoka katika Zaburi 34. Na leo, kwa sababu katika historia ya watakatifu, siku ya Jumamosi ilikuwa ni siku ya maombi. Katika siku ile ya Sabato, wale wana wa Israeli walitoa sadaka na dhabihu mara 3, asubuhi, mchana, jioni. Hata sisi leo tutakuwa na maombi pia katikati ya neno hili, kama sehemu ya kumsogelea Bwana wetu. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, tunapoenda kusoma neno lako, ninaomba mtoto wako akalipokee kwa uzuri, likamnyonye hofu zake zote na kusambaratisha kila hofu dhania na halisi katika maisha yake, na akawe mtu wa imani, katika jina la Yesu, amen. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 4 inasema, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Hakuna kitu kibaya hapa duniani kama hofu. Biblia imeweka wazi hili alipokuwa akizungumzia upendo na hofu, akilinganisha upendo na hofu katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 na ule mstari wa 18. Hofu ina adhabu, hofu inatesa, hofu inafisha, hofu inakondesha. Matokeo ya hofu ya vitu halisi au vitu vya kufikirika yanafanana, yana uzito sawa. Unaweza kuwa unaogopa kitu ambacho hakipo, na yule ambaye anaogopa kitu ambacho kipo, matokeo yake ni yale yale. Lakini kutoka katika hofu, neno la Mungu linasema, linatutia moyo, linakutia moyo ya kwamba akaniponya na hofu zangu zote. Una hofu nini, mtoto wa Mungu? Ni kitu gani ambacho kikifikiri nguvu zinakuishia? Ninakutamkia Zaburi hii, Bwana Mungu wako wa mbinguni akuponye na hofu zako zote. Ikiwa ni uovu, Mungu akusamehe. Ikiwa ni hofu za kufikirika, Mungu akuponye. Sikiliza, hofu ni chanzo kikubwa cha vifo vya watu wengi duniani. Tulithibitishiwa ya kwamba hata katika vuguvugu hili la corona ambalo linaendelea kutafuna dunia hii, Bwana anathibitisha ya kwamba asilimia kubwa ya wanaokufa ni wenye hofu. Hofu ni chanzo cha magonjwa mengi sana duniani. Hofu hupunguza kinga ya mwili. Lakini pia nataka ujue, shetani anatawala kupitia vitu vikubwa viwili. Ukivishinda hivi, umemshinda Ibilisi. 1, hofu; 2, uongo na udanganyifu. Shetani anao mfumo, na Yesu naye ana mfumo wake. Mfumo wa shetani ndio unatawala ufalme wa giza. Karibu kila kitu unachokiona duniani hapa, karibu vyote vinaendeshwa na mifumo ya shetani. Kidogo sana, hadi makanisani, hadi misikitini amepenyeza mifumo yake ya kutiana hofu, kuogopeshana, lakini pia udanganyifu na ulaghai. Yesu anao ufalme, na katika ufalme wa Yesu wanatawala kwa kupitia imani. Imani ni kuona inawezekana hata kama umeambia haiwezekani. Katika maeneo ambayo huwezi kama binadamu, Mungu alimwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, nafikiri 33 hapo,
23 nadhani 23:20 mpaka 23, nitakutangulizia malaika. Kazi ya yule malaika ni kupiga na kupasua pale ambako hamwezi kufanya nyie. Kwa hiyo ukiwa upande wa Mungu na muamini Mungu, utakikuwa mtu wa hofu. Sikiliza, mcha Mungu haendeshwi na milango mitano ya fahamu: kunusa, kugusa, kuona, kuonja au kusikia. Kuna mlango maalum wa 6. Acha ule mlango nadharia wanasema wanawake wana mlango wa ziada. Mimi nazungumzia mlango wa 6 wa rohoni. Ni mlango wa ufahamu wa kiroho, spiritual discernsion, ufahamu wa kiroho. Ni mlango huu ambao Yesu aliutumia alipoona wale watu wana hofu ya chakula. Yesu alipata connection ya mbinguni, akaambiwa hapa kuna uhaba wa chakula, 1, 2, akapewa solution nini afanye. Ndio maana walipokuja kumfuata wale wanafunzi wake wakimletea mahofu kwamba hapa wana chakula, tutafanya sasa, kule mikate tu 5, Yesu akawaambia wapeni ninyi vyakula. Lakini jibu alikuwa shapewa katika kupitia mlango na ufahamu wa kiroho, na baadaye akawaambia. Ndio maana alipochukua zile mikate hakuomba, alishukuru. Kwa nataka nikutie moyo, ikiwa umeamua kuishi katika ufalme wa Mungu, tambua ya kwamba kuna mfumo wa kufikishiwa taarifa wa kiroho ambao utakusaidia kuona hatari kabla ya kufikia, kuona upungufu kabla hujafikia. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Mungu anajua madhara ya hofu. Ndio maana kabla hajafanya jambo lolote, muujiza wowote, unajua hata Mungu anaweza kufanya jambo ukapata ugonjwa wa moyo ukafa kwa sababu ya uzito wa lile jambo. Ndio maana muujiza mkubwa wote kabla Mungu hajaufanya huwa anawatoa hofu watu wake. Kumbuka Jairo, mkuu wa sinagogi, alivyoambiwa na Yesu, usiogope, wewe amini tu. Kwa nini aliambiwa usiogope? Maana Yesu anajua na kwenda kufufua mtu. Sasa huyu Jairo anajua kuona mtu aliyefufuka anaweza kazimia. Yehoshafati aliambiwa msiogope, vita ni vya Bwana. Kwa nini anaambiwa usiogope? Anaambiwa usiogope kwa sababu atashuhudia matarumbeta tu yanapigwa, lakini watu wanakufa huko, vitu ambavyo havijawahi kuonekana katika vizio vya kibinadamu. Ibrahimu aliambiwa usiogope. Kwa nini aliambiwa usiogope? Maana anakwenda kushuhudia bibi kizee anapata mimba katika kipindi cha menopause iliyokaa siku nyingi, mtu hawezi kuzaa kabisa na mifumo yote ile, ovari zimenyauka zote, hata sehemu za siri haziwezi, zishakauka, haiwezekani kabisa mwanamke yule kupata mimba Sara. Mungu akasema usiogope, maana anakwenda kufanya lisilowezekana. Musa, licha kuambia wale jamaa msiogope, bado alikuwa analia. Mungu akamwambia Musa, usinilie, waambie watu wasonge mbele. Mungu alikuwa anamtoa hofu, maana mbele anakwenda kupasua bahari. Watakwenda kushuhudia lami ikitokea katikati ya bahari. Mwisho, Mwokozi wako anasemaje katika kitabu cha Ufunuo 1:17 mpaka 18? Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Haleluya. Una hofu juu ya nini? Je, una hofu ya kuachwa na kuachika? Una hofu ya kufa njaa? Una hofu watoto wako itakueje? Una hofu ya kwamba hutakwenda mbinguni kwa dhambi ambazo unafanya? Una hofu, umetishwa na falme za giza kwa maagano ambayo umeingia, wanadai damu yako, wanasema ukiacha utakufa. Nataka nikwambie, mauti na kuzimu, shetani amenyang'anywa ufunguo kwa mkononi mwa Yesu jemedari, Mungu mkuu mwenye uweza wote. Naye alikuwa amekufa na sasa yu hai, anazo funguo za mauti na kuzimu. Yeye ni Alfa na Omega. Alfa yako iko mikononi mwa Yesu, Omega yako iko mikononi mwa Yesu. Huna cha kuhofu, usiogope chochote. Basi tuombe. Unasema ya kwamba Mungu, nataka uniondolee hofu. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa masaa haya. Ni masaa maalum kwa ajili ya maombi. Mtoto wako anayo hofu ndani yake. Kwa mamlaka ya neno lako tulisoma leo, ninaagiza Bwana malaika wako waingilie kati katika hofu ya mtoto wako. Ninaagiza kwa mamlaka ya neno hili, hofu zote zitoke ndani yake. Baba, ukamfanye kuwa mpya. Tua mizigo yake, mtie moyo mtoto wako akutegemee wewe, akakuhofu wewe peke yako, akaogope kukukosea wewe peke yako, lakini maisha yake yakawe na maana katika dunia hii. Ukamtie nguvu, patie taji lake la maisha yake
katika jina la Yesu Kristo. Amen.